mtoto wako. Mom, peana hug hapa, peana hug. Mtoto analia, peana hug. Mom, peana hug. To God, glory. God be the glory. God be the glory. Hata wewe ukimtumikia Mungu, utakuwa kijana wa maana. Ukitakuwa msichana wa maana, utakuwa wa baraka. Na Bwana akubariki sana. Amen. Mom, unaenda kanisa gani? Kabla wewe... Tukuache, kanisa gani hapa? Ninaenda kanisa inaitwa KSF, Kingdom Seekers Fellowship, chini ya mtumishi ya Mungu, Apostle John Kimani William.